Sasa tupate taswira kamili ya hali ya mabadiliko ya tabia nchi, na ili kuipata nimezungumza na Dr. Jacqueline Uku ambaye ni mtafiti kutoka taasisi ya utafiti wa bahari nchini Kenya, KEMFRI, na Nzambi Mate ambaye ni mwanaharakati wa mazingira. Na nimeanza kukuuliza ni kwa nini uchafuzi wa mazingira unaendelea kushuhudiwa katika nchi kavu na pia baharini licha ya juhudi za kuyalinda mazingira? Tunaangalia tu ardhi, lakini hatutazami kile kinachofanyika kwa bahari. Kwa hivyo unapata tukiwa na plastiki, tukiwa na mnyoko wa ardhi, wana mvua nyingi, kila kitu kinakuja kwa bahari. Kila kitu, uchafu wote unaingia baharini. Na ikiingia baharini, kuna hatari pia hapo. Sio tu on land, lakini pia kwa bahari. Kumekuwa na kampeni nyingi tu Nzambi za kuweza kumaliza uchafuzi wa plastiki. Kwa maoni yako Nzambi, kwa nini bado plastiki ni changamoto kubwa? Ya kwanza ni hali ya rasilimali. Hatuna rasilimali tosha sisi kama Waafrika ambayo inaweza toa alternatives, mbinu badala. Ya pili, hatuna ile tunasema research ya hizo mbinu badala zenyewe zikuweko. Na pili, katika production process, katika industry zetu unapata utumizi wa plastiki ni affordable, ni kwa bei rahisi. Kwa hivyo unaona hakuna haja ya kutafuta alternative yenye iko na bei ya juu, ingewapo kuna plastiki ambayo niko affordable. Na ya nne ni hatuna policies ambazo zinaweza kuza, zinahimasisha mbinu mbadala na zinaharamisha utumizi wa plastiki. Dr. Uku, haya yote wakati yanapofanyika na kumbushwa tu kwamba bahari zinazidi kuwa na joto zaidi, na pia tumeona mambo kama vile cyclone ama vimbunga vikifanyika sana katika siku za hivi karibuni, wewe kama mwanasayansi tueleze hili linaweza kukabiliwa vipi? Manake ni masuala ambayo yanafanyika katika siku za hivi karibuni mara kwa mara. Kuna mabadiliko ya tabia nchi. Tumeona imesababishwa na gasi za chafu kama carbon dioxide imejaa, methane kwa hewa. Na kama bahari huwa inapokea kila kitu, na pia hiyo joto inapokea na ina retain, haitoki. Na tunakuta sasa with these changes, vitu kama cyclones zinaanza kuwa more regular. Hatuna ile even sorting, ile tunachambua takataka at source kwa nyumba. Hiyo ni mtindo ume. Takataka tunazirundika tu pamoja na tunaenda naitupa. Hiyo ni mtindo ambao umeigwa sana Europe. Kuna imani kwamba tukiweza kusort sisi wenyewe kama. Kwa hivyo pale nyumbani unasema kila mtu awe na mapipa kama matatu yetu. Si lazima hata mapipa. Don't get me wrong. Unaweza kata gunia ama karatasi. Kimalizana na plastiki zako unaweka kwa gunia moja. Kimalizana na chakula zako kwa gunia nyingine. Vitu zenye hujui zinafaa kwenda wapi? Kwa gunia moja. Dr. Jacqueline, wakati ambapo tunazungumzia mabadiliko ya tabia nchi na athari ambazo tunazipata baharini na maeneo mengine, kwa mtizamo wako, nini ambacho sasa lazima kifanyike? Lazima tuwe na communication tools ambazo tunaongea na watoto wakienda nyumbani, si wataongea na wazazi. Kila wakati mzazi akienda kununua kitu na plastic, ataambiwa na mtoto, mam, chukua an alternative. Mataifa ambayo yameendelea kiviwanda yanalaumiwa pakubwa kwa, unajua, uchafuzi wa mazingira kusababisha uwepo wa kaboni katika anga letu. Lakini je, vipi kuhusu mataifa yetu na sisi kama watu binafsi? Kwanza kusema ndio ni ukweli, kwa sababu wako na ile tunasema kiwango kikubwa wamechangia kwa sababu ya historical industrialization. Hiyo iko kweli. Pia sisi wenyewe tumechangia kwa njia moja ama lingine. For example, kama kwa mfano kulima kwetu inahusiana na kukata miti, kukata kichaka ndio tuweze kupanda. Katika hiyo harakati ya kukata miti, kukata kichaka, ugeushe makaa, utumie kuni, kuna CO2 emissions ambazo si wenyewe tunatoa.